Mm-hmm. Kuna lugha zingine hazihitaji lazima ukuwe na nguvu nyingi, ati lazima ukuwe umeshiba. Hmm? Lugha kama tuseme ya Kijaluo. Nango. Lugha soft kabisa. Jaber. Maber. Jaduo. Idhinade. Kanungo. Kanungo. Cheko. Kuna lugha kama ya Kikamba. Kikamba lazima ukunywe maji kwanza kwa sababu ya Lazima usafishe koo kwanza. Yaani ukisema word moja Kikamba. Kikamba tu. Kusema tu. Wewe msao. Alafu kuna ingine wasema wasiata. Watindata nagu. Niokwenda mundu. Sasa kuna hii ingine. Kuna hii ingine Kikisii. Kikisii haikuangi na mambo mingi. Unajua kwanza Kisii na kuanga ni kama mnagombana. Nagombana hapa. Wacha bite. Kakaki. Kaki. Moki. Aya, kuna ingine sasa. Kikuyu haikuangi na mambo mingi. Kikuyu sasa hiyo ni mara moja tu unasema We mwega. Ni ukwenda. We kuo. We kota agui. This man. We mwota kata agoma. Yue itakangi mambo mingi. Sasa kuna hii moja ambayo inaitwa Kiluya. Kiluya inataka kama umeshiba. Kiluya kama hujashiba. Kiluya kusema tu jina moja tu ama neno moja tu peke yake kwa Kiluya kama hujashiba. Mtu wangu ni Kenyatta mara hiyo. Wodi na kungoja. Unafikiria kusema hii jina? Ule mtu mtamano kabisa. Ule mtu mchinga kabisa. Ule mtu mlalu. Unaona shee mwana mtamano kabisa. Unafikiria kusema hiyo maneno yote kama hujashiba? Hata sisi tumesema hivi tumeshiba. Sisi tumeongea hivi tumeshiba. Kama hujashiba mtu wangu. Hata mimi tayari bwana. Hebu kwanza tumalize hii maneno juu sasa. Tunaweza anguka hapa. Tafadhali. Kama kuna lugha mzito ni Kiluya. Lazima ushibe. Kwanza ni ugali si kitu kingine. Kiluya hapo comment ni hapo kitu ngumu yenye uwezo kidukumu. Unaweza andika lakini huwezi pronounce. Mangonda manyishi kabisa msikolo kwanje.